Yes. Asante. Thank you. Hapo sasa, take your time. Yeah. Eh, hizo zenye unaweka kama sita tosho unaweza ongezea tu hizo zenye. Tunaweka ndizi. Ndio. Tuna blend ndizi na yogurt. Ndizi na yogurt. Na testers ni sisi. Eh, kwa hivyo hiyo ni yogurt. Hapa hii ni yogurt. Yes. Vanilla. Kwa hivyo nataka kututengenezea smoothie. Hiyo ni smoothie. Sila, unaweza tumia yogurt. Very healthy. Eh. Ukifinika, una angalia kifuniko, unahakisha vile kifuniko imefunika. Imelock. Ndio, eh, imelock. Ndio isiruke juu. Na hapa chini pia iwe imelock. Hapa chini ukinunua hii blender inakuwa imetoanishwa yote. Sasa kazi yako ni ufiki. Kuna hii alama inakuonyesha vile unafungua na vile unafunga. Yes. Iko kwa blender hiyo alama. Kwa hivyo utakuwa na shida. Kwa hivyo huwezi shindwa. Huwezi shindwa. Haya. Haya, alafu unafunika hii ni ya juu. Okay. Na ku blend sasa. Haya. Kwa hivyo hii ku blend sio fruit tu peke yake. Ukitaka tuseme kama uko na mtoto mdogo. Eh, unaweza kumblendia ile mandisi. Inaitwa nani? Waru. Eh, waru ukichemsha. Ukichemsha. Unangoja ipoe. Unangoja ipoe. Alafu sasa ndo unaweka hapa. Yes. Alafu sasa sasa hivi. Hii ngoja tumalize mbona. Kuna vile unaweza blend ikuwe mzito. Uko na ruhusa ya kuongeza maji. Yes. Ndio uone hiyo ndio unataka ikuwe mzito ama rahisi. Okay. Sawa sawa. So ni nijenge. This is the moment. Nice. And you down there? What? Tamu sana. Na kuna kimandisi nono imebaki hapo. Imeblend kila kitu. Imeblend kila kitu. Kila kitu. Kuna mtu anataka kuonja hii yangu? Hai. Kanisa mmetoka hata kukupatiwa popcorn. Eh? Hey. Inaweza. Inaweza. Eh? Ah, nunua blender. Uka blend oh. Hey. Hey. Blender. Two in one. Yes. Hii tunatumia ku grind tungumu. Kama groundnut, nuts, bismuth spices, hii unatumia. Oh, hii kama ndugu. Hapa tuseme zile andii kama unataka ku grind zile unataka kupika pilau. Yes. Na umebai zile zinakaa kama kuni nini, unatupa sote hapa. Yes. Utaweka tu hapa ndani kunaonyeshwa hapa. Alafu utoe hii kwanza. Ukitoa hii kwanza, hii iko na bado kitu ya kuweka hapa. Sasa ukiweka tu unatumia tu machine kama kawaida. Aha. Ina blend yenyewe. Wow. Wow. Okay. Excellent. Yes. Wow. Very excellent. Wow. Yeah. Very excellent. Very good. Very good. Haya, asante sana. Thank you very much, madam. Asante sana.